Na huko Shinyalu, kaunti ya Kakamega, Willy Lusige anatuarifu kuhusu masaibu ya ajuza mwenye umri wa miaka sabini, ambaye licha maisha ya upweke anakumbwa na jinamizi la kubakwa na wahuni kijijini humo. Ni bikize ambaye kwake uchochole umekuwa ni hulka baada ya kumpoteza mmewe na watoto wake watatu miaka mingi iliyopita, akibakia pweke bila mtu wa kumsaidia wala chochote cha kufutia machozi. Tegemeo lake likiwa kwa majirani ambao angalau humokoa kwa kikombe cha uji. Kula kwake ni shida. Kulala kwake ni shida. Na hata kuvaa kila kitu yoyote tu kwake ni shida. Mama huyu ambaye hawezi kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili alijengewa chumba kidogo na wasamaria wema. Kijumba ambacho kimekuwa kikitekeleza jukumu la kuwa ndicho jikoni na chumba cha kulala kisicho hata na kitanda wala godoro. Kwa miaka mingi mabati yake yameoza na sasa hulazimika kulala ndani ya nyumba isiyo na paa, akiroa kwa mvua za masika zinazoendelea. Kanunua mabati, tukaanza kujenga hii nyumba. Hii nyumba ilipoisha, mama akaingia ndani. 1990 si huko nyuma tu. Kinachosikitisha zaidi ni kuwa kwa sasa anasema amechoka kuvumilia unyama wa watundu ambao wamekuwa kimvamia usiku hata akiukomelea mlango. Anadai wanapanda paa huku akimnajisi mara kwa mara, akikosa pa kukimbilia. Usiku ukifika, vijana wanaruka, wanaingia hapo kwa nyumba, kuna wale wa kumsumbua. Wengine ukiona kama alikuwa amenunua kwa chakula, wanataka kuja chukua hata hiyo chakula. Hata mambo ya ngono wanamdhulumu. Sasa wananchi wamekuwa kijaribu kumsaidia huku wakisuta serikali na washikadau husika kwa kumtelekeza mama huyo. My hope is that at least ajengewe kitu ambacho, ora ajengewe nyumba mali ambapo anaweza ishi, then wamsaidie. Mama huyu Angelina Shukokoti amekuwa naishi katika nyumba hii sokuwa na paa na kukesha bila chakula, akitarajia siku moja kuna mtu ambaye atakuja na labda kumsaidia. Willy Lusige nikiripotia KTN News katika eneo bunge la Shinyalu katika kaunti